As a minister in charge of environment, I will not preside over a Kenya Forest Service that perpetuates gender-based violence in any form or shape. We really value highly the support and contribution of the communities. On the other part, we expect full cooperation from the communities, because we have also had instances of attacks on Kenya Forest officers as they are going about their enforcement duties. We must strike a balance, and I want to assure you that we will not tolerate forest illegalities. We will not tolerate any criminal acts by our KFS officers, and also encourage our communities to cooperate and work cordially with the Kenya Forest officers. Matters of encroachment, land grabbing in certain areas, as we have seen in a map there, which show that some parts of South Marmanet Forest have a problem in, with regard to encroachment. We will and are actually in the process of investigating these cases to ensure that all gazetted forests are rightfully returned to the government for conservation purposes. Shughuli hiyo ya fencing imeanza kule Mau Forest. And our intention, with the support of our partners, is to fence off our forests and ecosystems. Na tumekuwa na uhalifu mkubwa katika misitu yetu. Saa ingine watu wanasema wanaingia kulisha ng'ombe. Tumeambiwa hapa na CFA chairman, na nina appreciate sana kazi ambayo CFA hapa Lari yako wanafanya. Wamesema mambo ya pelis, ambayo ni ile intercropping ya miti na chakula. Lakini tumepata cases ambazo mtu anaingia kusema ni pelis, unakuta wanaingia na matinga ndani ya forest. That is not pelis. Na sasa wale wanafanya hiyo, wanaharibia wale wengine ambayo wanaweza kufanya ushirika mwema na KFS under controlled measures. Saidiana pamoja na Kenya Forest Service, na KEFRI, na ICRAF, na FAO, kusaidia hao watu wa CFA. Diyo waweze kuimplement. Na kuimplement their participatory forest management plan, si kupada miti peke yake. Ni also value addition kwa the forest products. Kuna mambo ya babu, kuna mambo ya beekeeping, na vitu vingine. Wewe waziri, kwa sababu uko hapa, ukiagiza hao watu wote, kwa sababu ni stakeholders wa Kenya Forest Service, ukiwaagiza wote tushikane pamoja, we can be able to add value to our forest product, so that haya mambo ya kukata miti kwa sababu ya kuni, ati kwa sababu ya kuinua maisha yetu, hii tunaweza ashana naye kwa sababu there are other alternative products that we can get from our forest.